wa St. Mary's campus ya Mbeya ambayo iko forest mpya kando kando ya barabara ya Dar es Salaam Tunduma. Leo hii tarehe 19 mwezi wa 9 tulikuwa na mahafali ya wanafunzi wa darasa la 7 ambayo hii ni mahafali ya 14 toka shule imeanza, na tuna wanafunzi ambao wame graduate leo ni 148. Tunamshukuru Mungu, sherehe yetu imeenda vizuri sana sana. Tulianza kwa maombi, tumemaliza kwa maombi. Wazazi walijiandaa vizuri na sisi tulioandaa watoto vizuri, kweli tunashirikiana vizuri sana. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Kwa tunawakaribisha na wengine wote ambao mko mbali au mko karibu na mkoa wa Mbeya, karibuni sana. Shule iko barabarani kabisa. Tumepanda miti mingi, shule inaonekana ni ya kijani kabisa. Nashukuru Mungu, wazazi wa mkoa wa Mbeya na Mbeya jiji kwa ujumla wametupokea vizuri. Shule yetu ina wanafunzi wengi sana kuanzia chekechea, msingi na sekondari kidato cha kwanza hadi cha 4. Ni shule ya kutwa na bweni. Tunawakaribisha sana. Endapo mtapenda kuleta watoto, basi mtaangalia namba zetu za simu ambazo zinapatikana kwenye mtandao huu wa Loleza TV. Naitwa Agreement Tina Mbanda. Graduation yetu ilianza saa 4 na ikamalizika saa 9. Katika huo muda huwa kuna utambulisho kwa mgeni rasmi. Anaitwa ni Mwindaeli Daniel, yeye ni afisa utamaduni. Napenda kuelezea matukio yaliyotokea katika graduation yetu ya leo. Cha kwanza, kulikuwa kuna hotuba kwa mgeni rasmi. Namtegemea Mungu sana. Ndugu wazazi, nichukua tena nafasi hii kuwakaribisha tena katika shule ya St. Mary's. Mengine nitakuja kuongea baadaye. Mungu awabariki sana na karibuni. Kwa niaba yao napenda kusoma risala hii mbele yako na
Awali ya yote, ningependa kuchukua fursa hii kuwasimamisha wahitimu wa darasa la saba ili waweze kusalimu na kukupungia mikono kwa sekunde chache. Usaidizi wa viongozi wa dini husika bila kuingiliwa.
Waislamu kupata nafasi ya kuhudhuria ibada kila siku ya Ijumaa nje ya shule. Wakristo kupata komunio ya kwanza na kipaimara tukiwa hapa hapa shuleni. Wote kusindikizwa na mabasi ya shule kwenda kwa walimu. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na kwamba shule yetu inapata mafanikio mbalimbali, pia kuna changamoto mbalimbali tunazokumbana nazo. Mosi ni uhaba wa vifaa vya michezo na viwanja vya michezo mbalimbali, vikiwemo vya hoki na tenisi. Ufinyu wa huduma za kimtandao. Kama serikali, naona vyema si vibaya kuziangalia shule binafsi katika bajeti zake, hata kwa asilimia ndogo tu. Ndugu mgeni rasmi, miaka 10 au 8 tuliyoishi hapa si haba. Ni miaka iliyotufanya tuwe wakongwe hapa shuleni zaidi ya nyumbani kwetu. Lakini sasa imetupasa tuondoke, kwani aambuaye nyayo safari ameianza. Kwa kuhitimisha, hatuna budi kuwaombea neema, ustawi na mafanikio kwa Mungu, viongozi wa St. Mary's, walimu wote, wafanyakazi wote, wanafunzi wote, wazazi, bila kusahau wewe mgeni rasmi, ndugu Oscar Kapila. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki St. Mary's Mbeya, Mungu ibariki Tanzania. Karibu sana madam kwenye shule yetu ya St. Mary's. Watu wengi wanaisikia tu lakini hawajawahi kuingia huko ndani. Lakini ukiingia huko ndani ni kuzuri. Jumuiya yetu hapa ina watu wengi sana. Wanafunzi peke yake wako 1600, wafanyakazi wako 126. Kwa hiyo idadi yetu hapa ni kubwa sana. Lakini mtu akipita huko nje hawezi jua ni kitu gani kinaendelea. Shule yetu, ndugu mgeni rasmi, imekuwa ikifanya vizuri katika historia yake toka imeanza mwaka 2005 hadi sasa ina miaka 16. Na tulianza na darasa la kwanza mpaka la 5. Na ndio maana hawa wamekuwa ni graduates wa 14. Na tumekuwa tukishika nafasi mbalimbali katika mkoa wa Mbeya na jiji la Mbeya. Tumekuwa tukishika nafasi ya kwanza, tukifeli sana ni ya 7 kiwilaya na kimkoa pia. Walimu wa shule hii na wafanyakazi kwa ujumla wamekuwa ni watu ambao wanajituma sana, kama ambavyo wanafunzi wamesema kwenye risala yao. Tunajitahidi kuwafundisha walimu kuwa na upendo wa agape, kuwapenda watoto, kwa sababu tunaletea watoto wakiwa wadogo sana. Leo mnapoona hawa wanafunzi ni wachache, kuna wanafunzi zaidi ya 700 tumesema wasifike leo kutokana na umri wao ni mdogo. Kwa hiyo nasari grade 1 na 2 na grade 3 hawajaji, ambayo idadi yao ni wanafunzi zaidi ya 700. Walimu hao wanafanya kazi usiku na mchana, ikiwa na maana kwamba wanaanza vipindi saa 1 kasorobo kuwasaidia wanafunzi wa bweni hadi wanapomaliza saa 1:30 kwa upande wa primary. Kwa upande wa sekondari wanamaliza saa 4 usiku.
Huo ni walimu ambao wanajituma sana usiku na mchana. Na wanafunzi wetu wanaomaliza hapa wamekuwa wakifanya vizuri sana katika shule zingine. Jana tu nilitumiwa message na mwanafunzi aliyomaliza siku nyingi sana nyuma, akisifia mwanafunzi aliyomaliza darasa 7 mwaka jana, Luisa Luis, walienda kutembelea yuko St. Francis. Walienda kutembelea kiwanda cha Coca-Cola. Alijieleza vizuri sana. Kwa yule mtoto wa kiume akasema, "Madam, mnafanya kazi kubwa." Na hata siku ya kikao cha wazazi, kuna mzazi mmoja alizungumzia jinsi ambavyo wanafunzi wetu wanafanya vizuri wanapoenda masomo ya juu. Na tuna wanafunzi ambao toka shule imeanza sasa hivi wako makazini, wengine wako ndani ya nchi, wengine nje ya nchi, wakifanya biashara na kazi za kuajiriwa. Lakini yote hiyo inaonyesha kabisa kwamba elimu inayotolewa hapa ni nzuri, inamwezesha mtoto kuishi sehemu yoyote duniani. Kuna watoto wametoka St. Mary's wakaenda kusoma Afrika Kusini. Kule hawakuamini kama watoto wamepata elimu ya Kitanzania. Wanasema labda sio, labda nchi nyingine za kaskazini. Lakini mtoto anasema kabisa nimetoka St. Mary's ambayo iko Mbeya. Kwa hiyo niwaombe tu wazazi muwe na imani na shule, na jamii yote iwe na imani ya shule. Hela zenu haziendi bure. Na mazao ya ada zenu au pesa zenu yanaonekana juu zaidi. Hapa mtaona kama mtoto hana kitu. Lakini jinsi anavyoenda mbele, mtoto umemwekea msingi mzuri sana. Na kama walivyoeleza wenyewe, watoto wao wamekuwa wakipelekwa sehemu mbalimbali za kuabudu Wakristo na Waislamu. Hatuko hapa kumbadilisha mtoto dhehebu au dini alionayo. Sisi ni kukuza tu kwa vile mzazi alivyotuachia, sisi ndio tunaendelea naye pale. Kwa tunaomba pia wazazi jitahidi kuwapeleka watoto kwenye nyumba za ibada. Wazazi wengine hawashiriki ibada, kwa hiyo hata mtoto haendi kokote. Matokeo yake watoto wanakuwa wanaharibikiwa. Kwa sababu tunaona watoto wanapotoka likizo wakirudi hapa shuleni, wanakuwa na matusi na wengine wana lugha za maudhi kwa wafanyakazi na hata kwa walimu pia. Mimi mwenyewe kuna mtoto alishaniandika matusi mabaya sana, lakini akitokea likizo sikumwadhibu kabisa, nilimwacha. Chape sana nini, nikamwambia sitamchapa. Najua hili ni kosa la mzazi kwa sababu mtoto yule ni bado mdogo. Kwa hiyo niwaombe wazazi mjitahidi sana kuwafuatilia watoto hao. Pamoja kwamba mko busy kutafuta pesa, lakini kumbukeni kwamba hii ni baraka ambayo Mungu amewabarikia kama mnavyobarikiwa pesa. Kwa hiyo mzitumie vizuri watoto wanaporudi nyumbani. Watoto wetu hao kama mnavyowaona, almost wote ni boarders. Nina watoto watatu tu ambao ni day school, hawa grade 7. Hebu mnaweza kunionyesha nyuso zao zikionyesha kwamba huyu kakonda? Hamna. Mpaka wazazi wengine wanashangaa. Kuna mwingine ananiambia, "Mwalimu, punguzeni chakula." Alipotoka likizo ananiambia, "Mtoto, nguo zote zinambana." Yaani wakati anaenda likizo alionekana nguo zake zote nyumbani zinambana. Lakini sisi hatuko hapa kumpunguzia mtoto lishe, kwa sababu lishe yetu ni kamili. Ina mboga za majani, ina matunda na vile vyakula ambavyo ni vya kawaida vya wanga na protini. Kwa hiyo niombe tu wazazi mjitahidi na nyie kuwasimamia vizuri watoto wao wanapokuwa likizo. Tungeomba pia wazazi mjitahidi kutuletea watoto wenu wakiwa bado wadogo, ili tujitahidi na sisi kuwakuza vizuri. Mkituletea sekondari mnakuwa mmechelewa. Sababu na wazazi wengine anafikiri kwamba mtoto akimaliza na 7 ndio amlete. Akifika hapa anakuwa hafanye vizuri. Niseme kabisa kwa mfano hawa watoto wa form 1 walioonyesha hapa ikizorao ni nisi nini hawa watoto wa form 1? Shahidi lao ni kuhusu this is your time. Kwa hiyo maana wanaisifia sana St. Mary's. Kwa hiyo niseme tu kwamba na nyinyi pia watoto wanaporudi likizo mjitahidi kuangalia katika lishe. Sio hasa wakina mama, mara nyingi tunawaachia wadada wa kazi ndio waangalie watoto. Tuna madhara mengi ambayo tumasikia yanayotokana na wadada wa kazi, na hatuna uhakika mtoto kama amekula, especially kwa wale wadogo ambao hawazungumzi wenyewe. Shule yetu ina milo 4 kwa siku kwa wanafunzi wa bweni. Wanapata uji wa lishe asubuhi ambao unakaa tumboni kwa muda mrefu, wanapata chakula cha mchana, wanapata chai ya 10:00, wanapata chakula cha jioni. Wanafunzi wa day wana milo 2 shuleni.
kwa wale ambao sio madarasa mitihani. Lakini wale madarasa mitihani wana milo mitatu. Wao wanapata uje kui, chakula cha mchana na chai ya saa 10 ambayo inatolewa na maandazi. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunajitahidi kuwaweka vizuri kwenye upande wa lishe. Kutokana na hali ya hewa ya Mbeya kwa ya baridi, mara nyingi tumbo linakuwa halina kitu. Hizi wazazi, leo hii watu wenye taaluma, mtu ana masters yake, hivyo anaweza kumkuta Diamond au Harmonize kwenye hela. Mda letu tunaweza kumkuta wenzangu tuliofika chuo kikuu, tunamkuta hamna eh? Au utamkuta Samantha kwa hela eh? Haya, fikiria wenyewe wale watoto, sijui hata kama fuko walipiga, I don't know. Kwa hiyo ni kusema kwamba tuachie watoto na vipaji vyao. Msisitize aende form 4 amalize, form 6 amalize, chuo amalize, lakini taaluma yake usiikandamize. Hakuja shuleni kucheza. Yaani mtu kusome mzima anasema eti mtoto wangu akuje shuleni kucheza. Jamani, mimi ni mwalimu wa saikolojia. Ni mwalimu wa biology na saikolojia. Sasa nawashangaa kabisa. Namwangalia mtu hata simmalize. Hivi ulisoma kwenye shule gani wewe? Eh? Hata uone sasa hivi duniani nini kinaendelea. Utakuta kina Messi na hizo PhD. Hamna. Kwa hiyo mtoto kama ana kitu muunge mkono. Tena ikiwezekana mnunulie na mpira nenda nao shuleni. Amen. Ili tukifika shuleni mtoto anakuambia nimezawadiwa hii zawadi na mama au na baba, nije niendeleze kipaji changu. Nimezawadiwa nguo hii kwa ajili ya maigizo ninayofanya shuleni. Kuna mzazi hapa amehamisha mtoto kwa sababu alikuwa anaimba nyimbo. Tena yule mtoto alikuwa anaimba nyimbo za injili. Ni Mkristo yule mtoto. Alikuwa siku kama leo akisimama anaimba hapa. Kamwambia, nikamwambia mchukue, mimi siwezi kuacha watoto wafanye michezo eti kwa sababu. Bahati nzuri kama nilivyoeleza mwanzo, umri wangu Mungu amenibariki karibu na staafu. Nimeona mengi. Mimi nimesoma wakati wa Nyerere. Kwa hiyo sasa niseme tu kwamba tuwajitahidi kwa support watoto kwenye mpira, kwenye dansi, ngoma za asili, scouting and so on. Tuwasapoti watoto wafike mbali. Na pia naombe wanafunzi pia mjitahidi kuendeleza vipaji vyenu. Najua kuna shule zingine mtaenda hakuna cha michezo wanafunzi kuhusimu, lakini Mungu akikusaidia utapata nafasi baadaye. Endeleza kipaji chako. Alafu pia najua kwenye upande wa sekondari tunakutaka tatizo. Mzazi anapanga mtoto wake asome nini. Eh? Lakini kumbuka wewe ulikotoka, wengine wazazi wao walikuwa sio wasomi. Hakumpangia asome nini, lakini leo amejikuta yuko engineer, kesho yuko daktari, kesho kuta mwingine yuko mwalimu na vitu vya namna hiyo. Eh? Sasa unaposema mtoto wangu lazima asome hiki, mwalimu anakuambia uwezo huo mtoto huyu hana. Na matokeo yake mtoto mwingine anasoma taaluma ya kwanza, anamaliza chuo kikuu anaenda kwenye taaluma ya pili ya kwake aliyoitaka, lakini unamchesa bure. Kwa hiyo niseme tu tusiwalazimisha watoto wasome nini. Kingine nije tena kwa wazazi, tuheshimiane, kila mmoja na taaluma yake. Kama ambapo watoto wamesema hapa, kama wewe ni daktari usije ukasema mimi ndio mimi kama alivyosema. When you get sick or about to die, you live this life because of me. I also save your friends whom their hope of living went down. I am better than anyone in this world. I am our biggest hope. No one is greater than me. I am a doctor. Ninaponya afya za watu na uhai wanapokaribia kufa na kukata tamaa ya kuishi. Lakini mwingine tajibu, whom do you think you could be without me? I made you to be a doctor. I provide education to you. I am better than you. Stop shaming yourself. I am a professional teacher. You will never be our biggest job, but I am the daktari. Usingekuwa daktari kama sio mwalimu. Eh? Na mwingine akasema, I am a farmer. What is education without a food? Can you learn or teach while your stomach is empty? You are all alive because of me. I provide maize, rice, cassava and a lot of food which are good and healthy for you. If you are better than me, try to live without eating. I am a farmer.
Mimi ni bwana shamba. Awe mwalimu, ungekuwa mwalimu kama sio mkulima wewe. Tumbo lako kama lingekuwa tupu wewe ungeenda kusimama mahali. Eh? Na mwingine anasema, "Ah, wewe acha hizo." Ungefanikiwa wewe kama sio mimi Mungu. Eh? Kwa hiyo wamezungumza hapa watoto, kuna baadhi ya wazazi hapa. Yaani huwa wanatukana walimu wangu. Niseme ukweli huwa inaniuzi sana hicho kitu. Don't you know mimi nafanya kazi. Kuna kuna mmoja hapo bahati mbaya leo hajaja. Mtoto wake hajaja na yeye hajaja. Mimi nafanya kazi kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa. Sasa najiuliza, angefanya kazi ofisi ya rais huyo angesema nini? Wewe niseme tena, wazazi naomba tuheshimiane kila mmoja kwenye taaluma yake. Ukimwona afanye biashara anauza nyanya, mheshimu bila nyanya. Chuzi haupo. Amina. Mwalimu anafundisha kitoto cha chekechea. Hutafika, lazima uanzie chekechea. Haleluya. Ndio upande msingi, sekondari awamu ya kwanza, sekondari awamu ya pili na vyuoni. Kwa hiyo heshimuni kila mmoja. Utamheshimu daktari, utamheshimu nesi, utamheshimu engineer. Maana hapa tumesema kila mtoto aeleze. Sijui. Kwa sababu hata mwalimu hawezi kufika shuleni kama engineer yuko. Madaraja mkato wa mafuriko tutapita wapi? Eh? Na mambo chungu nzima. Kwa hiyo niwaombe wazazi, hata kama wewe ni tajiri kiasi gani, heshimu masikini. Na wanaofanya hivyo hawaendi kwenye nyumba za ibada. Mimi nawaheshimu sana watu wanaoenda kwenye nyumba ya ibada. Na ndio maana graduation ya mwaka jana mgeni rasmi hapa alikuwa shehe. Alikuwa shehe mpaka shehe alishangaa tulipomwalika. Nikaambia ninapenda sana watu wanaoenda kwenye nyumba za ibada. Ni watu wana upendo sana na wanaheshima sana. Awe Mkristo au Muislamu. Kwa hiyo niwaombe tena na tena tuheshimiane na msiwadharau walimu wangu. Anakupigia simu, ninakukumbusha mzazi kulipa ada. Kwani sijui mimi ni wajibu wangu kama ungejua usingelipa kabla hajakupigia simu. Kama una tatizo huwa tunasema kabisa ni wewe kutupigia simu. Samahani mwalimu, nitachelewa kulipa ada. Nitalipa tarehe fulani. Na mwalimu anakuja kutuambia ofisini, jamani samahani mzazi huyu atachelewa kulipa ada kwa sababu hii na hii. Lakini mtu unakumbushwa mkali tena unatukana mwalimu mpaka mwalimu anasema mimi mzazi sitaki tena kumpigia simu. Hivi yule mtoto wako anakaje naye mwalimu kule darasani? Mnanisikia eh? Sasa hivi nyie bado wadogo, mnaona sekondari wa kidansi hapa, nimeona mkawakimbilia wa sekondari. Si ndio mnafanana kwa rika sasa hivi, si ndio? Wale wadogo wadogo wamkuja hapa, lakini walipokuja sekondari mkasogea. Sasa simu ukija shuleni, najua ukimaliza tu mtakuja shuleni kusainisha fomu. Vaa vizuri. Ukivaa ovyo getini unafukuzwa. Nyoa vizuri. Kuna watu wananyoa mnyoa hapo, ukiangalia mpaka unasikia kutapi. Sikuingii shuleni kwangu. Kwa hiyo nyoa vizuri, vaa vizuri. Mielekezo staki jinsi azikusimu maofisini. Kukuta watu kifua chote kiko nje, tumbo lote liko nje, haturuhusu. Kwanza umeshaona msomi gani kavaa vile? Ulishaona msomi profesa kwa mfano, profesa Joyce Ndalichapa, ulimuona kavaa vibaya? Eh? Kuna wengine hapa wazazi wenu wana taaluma nzuri, mliona wamevaa vibaya? Sasa wewe leo unaanza kuiga barabarani. Mtu kanyoa minyoo ya ajabu ajabu, kasuka huku huku, kanyoa kabisa kipara na wewe. Mmenisikii? Na mkifika nyumbani, heshimuni wazazi wenu. Wengine hapa bado wa wadogo, hamjui kama wakati ulipokuwa mdogo, baba na mama hawakulala kukubembeleza wewe wakati unalia kichanga. Lakini leo ukishaona amekuwa kidogo huyu baba na akawa mnoko, na huyu mama sasa hivi huyu mnoko ananifuatilia fuatilie. Hizo tabia huwa hazifai. Wala hazimpendezi Mungu na wata hautabarikiwa. Amri ya 4 inasemaje? Amri ya Mungu ya 4 inasemaje?
heshimu baba na mama, pata miaka mingi na heri duniani. Heri, unaijua heri gani? Pamoja na miaka mingi, lakini yeye kubarikiwa. Hata usio baba wala usio mamangu, umesahau aliko kutoa. Sawa watoto wa Mungu, naomba mkumbuke mema yote ambayo wazazi wanawafanyia na walezi wanawafanyia. Awe mjomba, awe shangazi, awe mama mdogo, baba mkubwa, wote mwaheshimu. Watoto wamezungumza hapa kuhusu wazazi kwa chini. Likavunja hadi kiti cha ndoa yenye muongo, likatoa na tiketi na talaka ikiwemo. Wazazi msiachane, ni ombi langu la dhati. Mama Jomo kaolewa na Teso muuza nyanya, baba Jomo akaoa Jerry kutoka Kenya, na Jomo akachagua kuishi kama panya. Wazazi msiachane, ni ombi langu la dhati. Jina lake cha urembo, miaka 17 ameshapigwa vikumbo, amekumbwa na vioja vinavyonukia shomo. Wazazi msiachane, ni ombi langu la dhati. Teso muuza nyanya alaaniwe ikibidi, kwani alichokifanya ni sawa na jibu la Kaini. Ni wote kawachanganya tena kwa makusudi, ashakumu si matusi kusema inanibidi. Kalala na cha urembo binti darasa la 7, pia mama yake Jomo naye akampa mimba, akatimkia Kongo, Kongo kaacha msiba. Wazazi msiachane, ni ombi langu la dhati. Akaenda kuwaona, tangu juzi analia, hata chakula hawana, hakuna msamaria, mambo hayako bayana. Wazazi msiachane, ni ombi langu la dhati. Muda ulipoadia kwa wao kujifungua, nyumba wakamuuzia waziri aliyotunguliwa, cha urembo akafia leba akijifungua. Mama Jomo analia, uchungu umezidia. Jomo bado ni mtoto, mambo mengi hajajua, miaka 9 na kokoto, yule shule ameachilia. Kumbuka hata kipato cha nyumba kadhulumiwa, Jomo hayuko shuleni, yupo chimbo analia. Baba, inasikitisha, Jomo ni rafiki yangu, naenda mkaribisha aishi kwa nyumba yenu, na msaka mashimboni na kila kona ya, mtaa, nimpatapo tu nitamleta kwenu. Hapo hiyo ni kawaida, na wala si kichapo au kupigana roba. Dawa sio nyumba ndogo au kusaka vimada, dawa nzuri ni mapendo, pia kufanya ibada. Charity begins at home, mwenyewe katika ujenzi wa taifa. Asanteni. Ndugu zangu, sisi tunaokaa na watoto, yaani kuna kati unahisi kulia. Baba na mama wakishaachana, mmoja wao huwa anazira watoto mwenye uwezo wa kipesa, na anafanya vile kumkomboa mzee. Nina watoto hapa darasani wa kwanza, lakini baba kakataa kulipa ada. Hata tena msomi, kuna mpaka madaktari wamegoma kusomesha watoto wao hapa. Nina watoto hapa. Sasa fikiria, msomi miaka 7 chuo kikuu, lakini afika mali kagoma na tuna mke wao hataki kusomesha mtoto. Na sio mtoto kama sio wa kwake, wa kwake. Mama sasa ni jeuri, shauri yake na jeuri. Sasa jeuri ya mamake mtoto na muhusuni. Na kina mama nao, ukishakuwa na uwezo wa kipesa kuliko baba, basi nongwa na wewe. Baba akisema kitu kwanza wewe ni nini mwanamume suruali? Na wanawake sisi tuna matabia mbaya ya maneno. Mungu atusaidie wanawake. Kwa hiyo naomba tushirikiane kwenye malezi ya watoto. Ndugu mgeni rasmi, kingine niseme tu, elimu yetu ya Tanzania ambayo kila mmoja anailalamikia kwa sasa, haiwezi au haimpi mtoto uwezo wa kujiajiri. Kwa sababu kweli sasa hivi ajira hakuna duniani, sio Tanzania tu. Lakini mfumo wa elimu unamwandaaje mtoto? Kwa hiyo niseme tu kwamba nyinyi mlioko kwenye ngazi za elimu upande wa wizara, mjitahidi kupigia kelele swala hili ili mfumo wa elimu ubadilike.
mtoto anapomaliza la saba, ajue kufuma, ajue kushona, ajue kuunga basikeli, ajue kuunga TV, kutengeneza simu na vitu vya namna hiyo. Kuna wakati viliingia alafu vikatolewa vyote. Mimi wakati nasoma enzi za Nyerere tulijifunza vitu vingi sana. Lakini sasa hivi kuna mtoto anamaliza form 4, form 6 hata kushika nywele kusuka mtu wa juu. Kidogo kaenda saluni. Hata mtoto wake akumzaa anampeleka saluni. Matokeo yake nini? Mtoto anavutwa nywele kusuka mwenyewe. Mtoto akumzaa mwenyewe anampeleka saluni. Sio unasuka mwenyewe. Lakini yote ni kwa sababu ya mfumo wa elimu tulionao. Mwisho kabisa ningependa kusema yafuatayo. Shule ya St. Mary's inatoa ofa kwa watoto 10 watakaofanya vizuri mtihani wa taifa. Ile ofa huwa ni ya ada, hulipi chochote kwa kipindi cha miaka 4. Na tumetoa hizi nafasi, huu ni mwaka wa 3. Yaani itakuwa ni mwaka wa 3 sasa. Labda niseme hivi, kitu ambacho ninamshangaa Mungu sana. Mtu anapewa ofa ya kusomesha mtoto bure. Na watoto wetu wanaotoka hapa kwenda sekondari yetu pale, hakuna mtoto ambaye huwa anafeli. Yaani akifeli sana ananimshe tu, lakini wengi wananimshe ni wani. Na wanaoongoza kule sekondari watoto wetu waliotoka hapa primary. Ah, mimi nataka kumpeleka mtoto sehemu fulani. Hivi una ahadi na Mungu wewe? Eh? Una ahadi na Mungu mpaka atamsomesha mtoto wangu afike chuo kikuu hii kwenye vyuo, kwenye shule za private umepewa ada bure. Mimi nimempenda sana mzazi mmoja mwaka jana. Mtoto wake alikuwa wa kwanza katika jiji la Mbeya kama sio mkoa. Anaitwa Rukia Fauzi. Alichaguliwa kwenda Kilakala. The best school ambayo na mimi nimesoma hiyo. Lakini mzazi akasema no. Kwa sababu mnatoa ofa na mrudisha. Na ni mzazi msomi. Na ameajiriwa nafasi nzuri serikalini. Akasema namleta hapo hapo. Na yupo anacheza, amecheza dansi hapo ile binti. Anaitwa Rukia Fauzi na anawatesa wavulana kule juu. Wanajitahidi kufurukuta, yeye anatoka na average ya A. Form 1 mtu anatoka na average ya 98. Which means hakuna somo ambalo liko chini ya 90. Sasa huyo jamani akifika form 4 atafeli. Na sio mtihani wanaofanya ni wa ndani. Sisi mitihani yetu ya mwisho wa muhula au mwisho wa term huwa tunaitoa nje. Ili kupunguza kitu kinaita kwenye elimu halo effect. Kwa mwalimu kwa sababu mtoto unamfahamu atatafaulisha hivi. Ah, ni mitihani ambayo inatoka nje wakati mwingine bado kusaisha. Wanasaisha walimu wa nje. Walimu wanaletewa marks tu. Kwa hiyo niseme nafasi hizi matokeo yakitoka unaona kabisa mtoto wako ana A zote au ana A 4 katika masomo 5. Tupigie simu tu. Naomba mtoto wangu abaki asiende kwingine. Na kingine kinakuja kwa hawa wenyewe au. Ingawa sio nyie waliopita nao. Mzazi anakuambia mwanangu, nenda kuna nafasi ile pale umequalify. Ah, mimi hata let to go back to St. Mary's. Are you paying fees yourself? Eh? Haya unasema I am not going to St. Mary's. Huwa anaenda kwingine. Wakifika kule milo mitatu yenyewe ni ya kugombania. Sio kama St. Mary's. Mtu anajitembelea madirisha mawili yako hapa, moja pale, moja hapa. Anatembea anachukua chakula anakaa kwenye meza anakula. Kule unaambiwa kusikupa, yaani kugombania. Hasa mtoto wa St. Mary's hajazoea. Alafu milo mitatu kazoea minne. Oh, me my daddy, I want to go back to St. Mary's. Wazazi wengine wanakukatalia. Anakwambia usinisumbue. Kwa ukipata hiyo nafasi shukuru Mungu. Ndio maana nilisema shukuru Mungu kwa kila jambo. Kama amekwambia rudi St. Mary's, go back to St. Mary's. Kutoka St. Mary's sisi hatuna A-level hapa. Kwa hiyo ukimaliza form 4 na division 1 yako, unachagua kwenda shule zingine ikiwemo hata za serikali. Kwa hiyo niseme tutumie hiyo nafasi vizuri. Huyu ndio Rukia Fauzi jamani, ngoja wasalimie. Mshangilieni kwa makofi mengine. Shikamoni. Wanafunzi wenzangu, good afternoon. Mimi kama mwanafunzi wa sekondari najisikia furaha kuwa shule ya St. Mary sekondari hapa Mbeya. Japo kabla nilikuwa nafikiria labda sekondari hawafundishi vizuri, lakini sasa hivi nina uhakika kwamba nikiendelea kufanya
ili katika masomo yangu nitaweza kupata division 1. Kwa hiyo na wasii wadogo wenzangu, naombeni mrudi hapa, maana ni kule juu kule sekondari ni raha sana, yani walimu wanakuwepo darasani, walimu ni wazuri, walimu wanafundisha kwa wanakuwa rafiki, ni marafiki zetu sana, na pia mazingira ya hapa shuleni ni mambo, wanaona hapa St. Mary's ni pazuri zaidi ya huko ulipotoka. Kwa hiyo I urge you to come back to St. Mary's. Wazazi wako hapa, mkitoka hapa mkaenda kujiachia,
maana yake ni kwamba mtakatisha ndoto zenu za kile ambacho mnatarajia kukiona mbele. Mnachotakiwa kufanya kama watoto wazuri, watoto wa Mungu, mkafanye jitihada katika mtihani wenu ambao ni bado siku mchache tu mnaenda kukabili. Fanyeni vizuri, muombeeni sana Mungu awasaidie muweze kufaulu. Lakini mtakaporudi huko katika jamii, mkajiheshimu na kujitunza. Mkajiheshimu na kufanya nini? Na kujitunza, kwa sababu usipoweza kujitunza wewe mwenyewe, hakuna mwingine anayeweza kukutunza wewe. Mzazi anafanya sehemu yake, lakini asilimia kubwa wewe hapa huko shuleni unasoma mwenyewe, mzazi hayuko. Nakutana na mzazi wapi? Nyumbani wakati wa likizo. Kwa hiyo kwa maisha yenu sasa ambayo yamebaki, asilimia kubwa hamtakuwa na nani? Na wazazi wenu ambao kwa namna nyingine ndio walinzi wenu wakubwa, si ndio hivyo? Sasa mnatakiwa kujilinda wenyewe pale ambapo mnakutana na magumu, kung'amua hiki ni kitu gani sio kizuri kwangu na kukikimbia. Madamu amesema sana kuwa watu wawaone nyie ni wadogo, si ndio hivyo? Hasa watoto wa kike, wengine hapa mna mili mikubwa, ukikutana na mkaka atafikiri wewe ni mdada, lakini wewe bado ni nini? Ni mtoto. Sasa wajue hilo, lakini na wewe ujue kuwa ni nani? Ni mtoto. Usijione kuwa ni mtu mzima, kwa sababu watoto wetu wengine mmekuwa na tabia si nzuri sana. Mnaposhindwa kujiheshimu, wale watu wengine pembeni hawawezi. Kama wewe umevaa vibaya, umevaa kinguo kiko huku, unapita barabarani, unataka yule mkaka mwingine bodaboda njiani, dereva bajaji na nani mwingine amfanyeje wewe? Na mvuta bangi mwingine na baba mwingine asiye na heshima, unataka kufanyeje wewe? Wakaka mnatembea, watoto wa kiume umeshusha mlegezo, wengine wanakuona sehemu yako ya nyuma, wako wasioweza kuiheshimu hiyo, unataka wakufanyeje? Nanielewa lakini? Mbona mmenyamaza? Eh? Mbona mmenyamaza? Kwa hiyo mnatakiwa mtakapotoka hapa mkawasaidie wazazi kujitunza. Angalia Biblia inasema mtu yoyote asiudharau ujana wako. Nyie ni watoto, lakini mnapoenda mtakuwa ni vijana. Muangalie mtu yeyote asiudharau huo ujana wako. Anaudharauje? Unamruhusu mtu anakuchezea wewe kama kijana, unamruhusu mtu anakatisha ndoto zako. Unapata mimba una miaka 12, 13, 14. Huyo ameudharau ujana wako, na kwa kufanya hivyo amekukatishia ndoto zako nzuri, na kwa kufanya hivyo atakufanya utaabike maisha yako yote. Kwa sababu hata Biblia inasema tumshike elimu, tusimuache akafanya nini? Akaenda zake. Alafu elimu ndio chanzo cha maarifa. Sasa ni maarifa gani? Tuwapo shuleni tunaishije? Tukishakuwa mama baba tunaishije? Tunapata maarifa kutoka kwenye hiyo elimu. Tunaleaje watoto? Tunawapaje malezi, maadili mema? Hiyo ni sababu ya elimu. Kwa hiyo mkishindwa hivyo, mjue mkishindwa kumshika huyu elimu mkamwacha akaenda zake, mjue mtapata taabu katika maisha, kwa sababu hutakuwa na mwongozo. Tumeelewana? Ndio. Tumeelewana? Ndio. Kitu kingine Mungu anatuambia kuwa vijana tuwe na hekima. Tumeelewana? Kwa sababu mwana mwenye hekima kumpendeza nani? Babaye. Lakini mwana mpumbavu ni nani? Ni mzigo kwa mama yake. Haya nayasema na kwa wengine mnaobaki watoto wazuri. Mwana mwenye hekima ni nani? Mwana mwenye hekima umfurahisha baba yake, lakini mwana mpumbavu ni mzigo kwa mama yake. Hebu naomba vizuri zaidi ya mzazi wake. Na tusiogope watoto wetu. Dunia tulionayo sasa hivi sio ile ambayo ilikuwepo zamani. Kuna
tunatakiwa kuwa transparent kwa watoto wetu, tuwafundishe, tuwaeleze nini kinaendelea katika ulimwengu huu wa sasa, ili waweze kujilinda wenyewe, maana sio muda wote tuko nao. Sasa tusipokaa nao tukawafundisha, tukaacha TV ziwafundishe mambo ya kumwambia, kwa sababu tena wewe ndio mwanaume, unajua wanaume wanafanya nini kuwahadaa watoto. Una mambo mengi ya kuongea na binti yako, mwambie. Na bahati nzuri baba kwa mtoto wa kike, yeye ndio mwanaume wa kwanza kupendwa na binti yake, au wengine ni ziada, lakini wewe ni wa kwanza, ni mwanaume wa kwanza kupendwa na binti. Vile vile mama kwa mtoto wa kike ni mwanamke wa kwanza kupendwa na mtoto wake. Kwa hiyo tuna nafasi nzuri ya kuwaeleza watoto wetu nini wanachotakiwa kufanya ili waweze kufikia malengo yao. Mimi binafsi namshukuru sana baba yangu, namshukuru sana mama yangu, katika watu waliosoma kwenye mazingira magumu. Mimi nilisoma ile miaka ya vipi, shule hizi za kata hizi zimeanzishwa. Kwa hiyo mimi form 1 yangu nilisoma mwezi wa 6, ndio naanza form 1 shule, ndio soma primary kawa shule ya sekondari nikasoma hapa. Kuna mambo mengi, lakini namshukuru sana mama yangu, namshukuru sana baba yangu, walinisaidia na walinilinda. Tulimaliza wanafunzi 30 kwa jinsi tunavyoshirikiana hapa shuleni na kufanya mambo kwa pamoja. Wazazi wa watoto au wanafunzi wa darasa la 7, nawashukuru sana, pia nawapongeza. Hongereni kwa kuwawezesha vijana wenu kuwalipia ada mpaka wanafika siku ya leo wanahitimu darasa la 7. Vijana wangu darasa la 7, najua kabisa mlikuwa na mimi kwa muda mrefu sana, wengine tangu wakiwa baby class kule mpaka leo namaliza darasa la 7. Kama kuachana sana labda mwaka huu, naamini kabisa ninyi ni watoto wangu. Nawapa hongera sana. Hongereni kwa kupendeza. Mmependeza? Ndio. Mimi nimewaona, hongereni sana. Basi kwa kusindikiza maneno yangu ya shukrani, kwanza kabisa nipende kuwashukuru wazazi wote. Nipende kushukuru dunia nzima St. Mary's, wanafunzi wangu kuanzia baby class mpaka form 4. Mimi hapa nilipo mbele yenu ni mwalimu Daniel Kapinga, ni mkuu wa shule ya sekondari St. Mary's Mbeya. Kwenu naombi kwenu hasa wazazi ambao vijana wenu wanahitimu, najua watafanya mtihani mwezi ujao, nina uhakika kabisa wanafunzi wa jinsi walivyofundishwa na walimu wao wataenda kuchana chana ule mtihani ukabaki vipisi vipisi. Pigia makofi na vigelegele kwao. Ufaulu wao utakuwa ni wa hali ya juu, na kwa sababu mimi nilikuwepo shule ya msingi kwa muda mrefu, najua jinsi watoto wanavyoandaliwa au wanafunzi wameandaliwa vizuri, wataenda kufaulu kwa kiwango cha juu sana. Kwa hivyo ni ombi kwenu wazazi, mwalete hao wanafunzi baada ya kumaliza darasa la 7 waendelee pale kwetu, amini pale sekondari St. Mary's. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu mtoto inabidi aende na msingi ule uliopata tangu chini mpaka anapofikia walau ngazi ya form 4. At least yaendane na wale walimu ambao wanawajua. Kwa hiyo mkiniletea wanafunzi na tayari mimi nawajua, basi tutaweza kufanya vizuri sana katika mitihani yao ya form 4. Kwa hiyo wazazi, naombeni mwalete wa wanafunzi hapa. Kule sekondari siku hizi sisi tunasema kwamba gari limewaka, saizi linachukua acceleration, inateleza kwa spidi ya juu sana. Na mimi ni mzoefu sana kwa kusimamia taaluma. Wazazi wengi mnanifahamu, nimesimamia hao watoto kwa miaka mingi sana.
ambao ulikuwa na hitimu darasa la saba na tulikuwa tukiongoza kwa nafasi za juu sana kiwilaya na kimkoa. Kweli nikiniletee kule juu sekondari, hao watoto nitawaendeleza kiasi kwamba wote wataenda kupata division 1. Na mimi niwaambie tu kwa taarifa tu, St. Francis ndio inayewika kwa performance nzuri hapa Mbeya na taifa. Mimi nawapa miaka miwili St. Francis. Baada hapo St. Mary's mtaisikia ndio inakuwa namba moja. Kitaifa kimkoa, kiwilaya, tumejipanga vizuri sana. Na hawa wanafunzi waliokuja mwaka huu wa form 1, mkiwauliza jinsi tunavyofundisha kule watawasimulia. Ninaamini kabisa siku za nyuma tukuweza kufanya vizuri sana, kwa sababu wanafunzi wengi tulikuwa tunachukua tu wanaotoka shule mbalimbali ambao hawana msingi mzuri. Lakini kesi mkaniletee hawa ambao ndio wanaofanya hizi shule za wenzetu zifanye vizuri. Kwa mfano St. Francis wanachukua cream. Yaani kama huyu wanafunzi waliopata zawadi hao wote wanachukuliwa kama St. Francis. Kuna kufeli pa. Kwa hiyo mkiniletee kama hao wote pale, sisi tutafanya vizuri zaidi. Maandalizi mazuri yaliyoandaliwa na walimu wa primary, sisi tutaenda kuendeleza pale tu. Kweli niombe kwenu wazazi, mjitahidi sana kuniletea wanafunzi, kwa sababu wananifahamu mimi ni baba yao, sijui ni baba lao tuseme. Kwa hivi nawajua jinsi ya kuwaendo, nasimamia vizuri, management yangu inakuwa mzuri sana na uongozi wangu pia ni mzuri, kwa sababu kwa mimi nitaenda kwa manage vizuri, kwa lead vizuri, wasimamia vizuri, control them academically, they are going to perform very well. Kweli naombeni, naombeni waletu. Na makofi mengi kwa mkuu wa sekondari. Hivi vipaji vyote mnavyoviona hapa watoto wanarudika, huu ni muendelezo ambao unatakiwa ufanyike tangu nasari mpaka kule juu. Kwa sisi pia tuna walimu waliogobea kwenye pande hizo. Kama mlivyoona hapa, michezo yote hii, karibu yote hapa inafundishwa na walimu hapa St. Mary's. Ukiona upande wa MC hawa, hao wote ni hapa hapa St. Mary's hapa. Hatujachukua MC kutoka nje. Upande wa vipaji vingine kama tulivyosema, tuendeleze vipaji ili tuwapate kina Samata wengi. Pia na sisi tunafanya vile pale juu. Mimi mwenyewe ni kocha. Sidhani kama kuna mtu hapa anaweza kukimbizana na mimi kwenye uwanja kucheza mpira za ndani. Yaani michezo kama ilivyoonyeshwa hapa. Kipaji ambacho mimi sina ni kucheza tu dance, siwezi, lakini vingine vyote na tawamudu pale. Lakini kuna wenzangu ambao wapo kwenye fani kama hizi. Kwa hiyo naombeni wazazi wote. Na kwa sababu nimepewa muda mfupi sana wa kujinadi na kutoa neno la shukrani, sisi tutakuwa na kozi ya pili mwalete kuanzia tarehe 17 mwezi wa 10. Sisi tutawaendeleza watoto pale tu. Wakutwa watakuwa nalipa 150,000. Kwa hivyo nawakaribisha sana, tuwalete wanafunzi wetu hapa, tuwafundishe vizuri, siku ya mwisho wapate division 1. Kwa mwaka jana wanafunzi waliofanya mtihani ya form 4 mwaka 2019, tulikuwa na wanafunzi 59 waliomaliza form 4 pale. Kati yao wanafunzi 54 walichukuliwa kwenda high school, shule za serikali mbalimbali 54, na wanafunzi watano tu walichukuliwa kwenye vyuo vya kati. Kwa hivyo hatukuwa na wanafunzi ambao walifeli. Kwa hivyo tumeanza vizuri na tutaendelea kufanya vizuri. Naomba mtuamini kama vile mlivyomwamini mama Ngonyani kumpa wanafunzi hawa tangu akiwa dogo sana, basi muendelee kumwamini. Na mkimwamini mama Ngonyani, basi mnaniamini na mimi.
tangu mwaka 2007 mimi nipo hapa nikisaidia kazi za taaluma. Kwa hivyo kumbe, na wakati mwingine hata madam anapoondoka, basi hii shule mimi nakuwa nayo. Kwa hiyo ina uzoefu wa muda mrefu sana. Naomba wazazi wote waleteni watoto wenu St. Mary's. Mungu awabariki sana na muendelee na sherehe njema, na mtakaporudi kwenda nyumbani kwenu basi Mungu akawatangulie. Ah bwana, sisi kwa kweli kwa siku ya leo tunamshukuru sana Mungu ambaye ametuwezesha kwamba watoto wetu wafikie siku hii ambayo walikuwa naitamani sana. Kwa sababu ilikuwa moyoni mwao, na sasa tumeshamaliza na washukuru wazazi ambao wametutoa kwa hali na mali kisha watoto walipofika. Na tunaamini ya kwamba Mungu atatusaidia katika kazi hiyo mbele yetu ambayo ni mtihani wa taifa ambao utafanyika tarehe 7 na tarehe 8 mwezi wa 10. Na jinsi tulivyofanya na jinsi tulivyoandaa watoto wetu, tunaamini ya kwamba watafanya vizuri kama wenyewe walivyoahidi wakati tuko kwenye mahafali yao. Tunachoomba ni kwamba tunaomba wazazi na Watanzania kwa ujumla waendelee kuwaombea watoto hawa ili siku ikifika asiwepo wa kuumwa, asiwepo wa kupatwa na janga lolote, ili mwisho wa siku watoto wawe na msingi wao mzuri kumaliza elimu ya msingi. Tunaamini ya kwamba Baba Mungu wetu atendea kuwatetea na kuwasimamia, kwa sababu ndio ombi letu na ndio kweli, ndio hamu ya Watanzania wote kwamba watoto waanze vizuri, waendelee vizuri na wamalize vizuri. Namshukuru sana Mungu, na Mungu aendelee kuwabariki kwa ujumla, kwa sababu Mungu anatupenda zaidi na zaidi. Asante sana. Mwalimu wa taaluma shule ya St. Mary's, na nipende kuchukua nafasi hii adimu kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo, na pia kwa kufanikisha mahafali haya ambayo kwa namna ya pekee yamekuwa mazuri. Nipende kuwapongeza walimu kwa ushirikiano walioonyesha katika mahafali haya na leo tukawa mpaka leo wanamaliza elimu ya msingi. Waombea hawa watoto ili kile walichofundishwa darasani wakikumbuke siku ya mtihani, na ni imani yangu wataenda kufaulu vizuri sana mtihani wa taifa, kwani maandalizi tuliyoyafanya na juhudi za walimu kweli yanaonekana hata tukifanya mitihani ya ndani na nje ya shule, kufanya mock za Ulaya, mkoa na mitihani mingi ya pamoja, na tuonesha njia kwamba mtihani wa taifa naenda kufanya vizuri. Kwa hiyo nipende pia kuwashukuru wazazi kutuamini kutuachia watoto wao. Basi nasi tumetimiza majukumu yetu, na tunawakabidhi tena baada ya muda mfupi wakaendeleze kila mara tunapanda. Kiangalia maadili yao watoto wao tunajenga vizuri. Tunaomba wazazi wakaendeleze pia maadili ambayo tunawajengea watoto masomo yao. Asante. Majina ni nani? Najisikiaje leo ambapo wazazi wako wamekuja kukuona na umegraduate leo seven yako? Najisikia vizuri. Neno faidi nini wazazi wako? Faidi kuwa nitafanya vizuri katika mtihani yangu. Asante. Kaita Mwanasinta. Leo nagraduate, tulitoka na furaha. Maana kwa katika shule ya mtoto wenu. Na mtoto wenu amewaahidi kwamba atafaulu darasa la 7. Leo naenda kumwahidi nini mtoto wako? Kila mtakia kila la heri. Sisi kama wazazi ni wajibu wetu, anza na yeye kufaulu. Asante. Kwamba anaenda kufaulu, unamwahidi nini? Kwanza kabisa mshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili stage aliyofikia. Kwangu mimi namwahidi kwamba
atasoma mpaka atakaposema yeye, basi kwa jukumu hilo mimi nachukua jukumu kwamba yeye atakaposema basi. Asante Tesha, nice mesikia baba, pamoja na dada yangu pale nimesikia baba. Asante. Makofi na vigelegele. Kwa ajili ya mkuu wa shule kutoka kwa wahitimu. Baada ya hapo, wazazi pamoja na wanafunzi walipata chakula safi na walifurahia chakula hicho kutoka kwa shule, na kila mwanafunzi alienda kwenye eneo husika la kufanyia mahafali yake. Baada ya hapo, mahafali yetu hatimaye yanaishia, wanafunzi pamoja na wazazi wakiondoka na wanao wengine wamebaki, na kiujumla wote tumefurahi katika mahafali yetu. Asante, tunawakaribisha watu wote katika shule yetu, kwani shule yetu ni nzuri sana, ina maendeleo mazuri kitaaluma na pia michezo inakuza vipaji vya watoto. Tunakaribisha sana, na pia tunaomba waliomaliza hapa kidato cha darasa la saba katika shule hii warudi hapa sekondari, kwani maendeleo yanaendelea kuwa vizuri. Asante. My name is Sandra Samuel. I am the staff head girl, and I'm here to talk about the graduation. The graduation is really nice, as you see. We all invited the honorable guests, and the graduation from this morning it went well, whereby the grade 7 talked about their sports, their academic issues, their irregular issues at school. Also, they are good in academic issues. They performed very, very different exams, especially regional, mock, and also cities, and also pre-mocks with other schools. They were chosen as the best. And also, our school, it's good in games. Also, grade 7 pupils were participated in various games, such as football, netball, volleyball, and also athletics. Our school is very nice. No other school like St. Mary's. Go East, go West. St. Mary's is the best. Thank you.